tunaingia katika game ya jana ya Young African versus Namungo FC. Kweli kwa jana, kwa game ya jana ilikuwa very very tough kwa upande zote mbili, Namungo na Yanga, ambayo ya kocha wao mpya Gamondi. Naona jana Namungo waliingia kwa mkakati wao maalumu, sababu tuliangalia game ya jana, sio kama wale Yanga ambao tumewazoea, ambao wanaingia first half wanaweza wakatumia nafasi nyingi wakakwazibu mapema kwa goli 3-4 hata 2, ila kwa jana Namungo waliingia kwa kuheshimu Yanga Africa, sababu unajua Yanga Africa wana top class quality players. Yanga Africa wana wachezaji ambao wanaweza wakaumaliza mchezo kwa haraka sana. Kwa ndio unaona jana Yanga walipata kidogo ukakasi katika the way ya kumaliza mchezo mapema, sababu Namungo waliweza kutumia wachezaji wao vizuri kwa kuweza kwa kukimbia mani 1v1 vizuri na Yanga, kutumia mipira mirefu kwa Yanga mradi kuweza kudhibiti midfielder wao ambao wanaweza kutengeneza nafasi kwa wakati mzuri, ambao tunazungumzia Aziki ambaye unaona ni quality player mzuri sana, anaweza akapiga pasi ambayo ikavunja mabeki wa timu pinzani, then ikakuta washambuliaji wa Yanga, then washambuliaji wa Yanga wakawa katika sehemu sahihi ya kufunga goli kwa wakati sahihi.